na Kenya iko tayari kuwapatia mawakili ili wanawasimamia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati wa maandamano tulikuwa hapa na watu waliuawa. Kuna vijana wetu ambao wameuawa. Na sisi tulienda mpaka Bondo na wao viongozi wenu. Tulikuwa nao hawa na yule mwingine nimeona hapo. Tulienda mpaka Bondo kuwazika. Na tukaenda mpaka Chabakari kule. Sasa kwa sababu wamezikwa, familia zao ziko namna gani? Familia zao zinaumia. Sisi tunaomba ya kwamba bunge mkompile hao watu ambao waliuawa, familia zao. Tuko na records. Tunataka tupeleke kotini wafanyiwe compensation na serikali. Yangu tu ni mawili peke yake. Sisi si watu wa story, watu wa chama ya mama ya NARC Kenya. Mimi kwanza nasimama senator Nakuru County na nashukuru sana kuna huyu mheshimiwa ambaye ni kiongozi wa Kerocha kule. Kerocha tayari amesalimisha amri. Amesema yako anaenda governor. Kwa hivyo kiti iko vacant. Hiyo kiti iko vacant. Na yule ambaye anajaza kiti sio mwingine ni mimi John Karua. Na mimi ni mtu wa kwenyu hapa. Nimesomea Nakuru West Primary, nimeishi Gedhima. Mimi ni hapa nimezaliwa kwa PGH. Kwa hivyo hii Nakuru mimi sio mgeni. Mawili tu ama matatu ya bunge. Wanabunge, sisi kama na Kenya mjitayarishe. Sisi tutakuwa tunawapatia mawakili, mkishikwa mkipelekwa ndani. Mawakili wote ambao wanatakikana sisi tutakuwa tunawatoa bure ili msihangaishwe. Kwa hivyo wakati mnatoa maneno yenu hapa mnaongea, msikuwe na wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Muongee kwa sababu katika katiba it is very clear. Inapatiana right of expression. Uko na haki ya kusema kile ambacho unataka kusema bila kuzuiwa na mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo haki tunataka kuhakikishia ya kwamba ukiwa na makesi kotini umehangaishwa, hata sio kwa sababu ya kuongea peke yake, hata mambo mengine hapa. Unahangaishwa kwa mambo mengi. Na Kenya iko tayari kuwapatia mawakili ili wanawasimamia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati wa maandamano tulikuwa hapa na watu waliuawa. Kuna vijana wetu ambao wameuawa. Na sisi tulienda mpaka Bondo na wao viongozi wenu. Tulikuwa nao hawa na yule mwingine nimeona hapo. Tulienda mpaka Bondo kuwazika. Na tukaenda mpaka Chabakari kule. Sasa kwa sababu wamezikwa, familia zao ziko namna gani? Familia zao zinaumia. Sisi tunaomba ya kwamba bunge mkompile hao watu ambao waliuawa, familia zao. Tuko na records. Tunataka tupeleke kotini wafanyiwe compensation na serikali. Kwa sababu ni bullet wounds. Ni risasi ambazo ziliwaua. Watoto wa hao wa mama watasoma aje? Hao wa mama wenye waliwacha wako namna gani? We want compensation for them. Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba sisi kama Nakuru County, hata kama watu walichagua Ruto, kama mimi sikuchagua Ruto, kwa hivyo mimi mtu hawezi niambia kwamba atinivumilie ati kwa sababu ati Ruto miaka 5. Mimi siwezi vumilia. Navumilia kwa nini? Kwa sababu he's not representing my interest. Hata kama ulimchagua na asimamii interest zako, kwa sababu wakati alikuwa anasimama haukuambia kwamba ati hiyo tax yenye anatoa saa hii atatata. Hakusema ya kwamba ati mambo atayafanya vile yako ngumu saa hii. That is not what he said. Alitupatia story tofauti. Kwa hivyo kama alitoa story tofauti, tuko na haki ya kumwambia kwamba you lied to us. Na kwa sababu ulitudanganya, we are not going to tolerate. Hatuvumilii ati kwa sababu ati miaka 5. Hatuwezi vumilia ati miaka 5. Kwa nini tuvumilie miaka 5? Kwa nini tuvumilie miaka 5? Na hakutuambia hivyo. Yes. Hata kama ulimchagua bila anafanya, is not what he said. Kwa hivyo tuko na haki ya kusimama tumwambia kwamba we are against. Na tusimamie yale mambo ambayo unasema. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Martha Karua ndiye alikuwa deputy wa Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia yale mambo ambayo viongozi wetu kule national wanasema, wanasema ya kwamba hii mambo hawakubaliani nayo. Tumekuwa Nairobi Thursday. Na tumetoa ripoti. Kiongozi wetu Martha Karua alisimama akasema hii NARC report yenye imetoka, we are not in support kama yes, na Kenya. Hakuna yes, kitu hapo tunakubaliana nayo because at the pale katikati was the cost of living. Yes. 17 billion yenye unasikia imetumwa hiki county tunataka kujua kwa 17 billion. Wewe ukua mwanabunge wa hapa Shabab, inakusaidia aje? How is that money coming to you? Yeah. Umeform your CBO. Wewe directly unasaidika aje? Unasikia saa hii kuna makazi zinatafutwa ngambo. Watu wanapelekwa ngambo. Nyinyi kama wanabunge wa hapa, ni watu wangapi umeambiwa mtoe wapelekwe ngambo, waende wakafanye kazi huko? Hiyo ndio maendeleo. Hiyo ndio maendeleo. Yes. Hiyo ndio maendeleo. So nataka tuelewe
ya kwamba sisi tuhusishwe na mambo yetu yafanyike hapa Nakuru County. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema ya kwamba sisi kama na Kenya hakuna ati mambo ya kungoja 27, hakuna mambo ya kesho, hakuna ati mambo ya nini. Leo ni le? Ya leo ni ya leo, tunazuluhisha leo, ya kesho pia na the same. Kwa hivyo sisi hatuvumilii serikali, na next year wanabunge tunapanga na Madha Karua ya kwamba atakuja hapa ili tukuwe na kikao na wanabunge ili tuwaeleze na tumuombe ya kwamba wakuje na Raila. Sisi watakuja na yeye, msikuwe na wasiwasi, tuwaleta hapa ili tuwaambie kama wakazi wa Nakuru, wanabunge na wanakazi wa Nakuru, na itaji yetu ni ABCD na tunataka kuisolve kana wana Nakuru. Nashukuru sana.